Maiti ya Mildred Odira ambaye aliripotiwa kutoweka siku ya Jumanne alipokuwa akielekea hospitalini imepatikana katika hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi. Maiti yake ilikuwa na majeraha kwenye sehemu kadhaa. Polisi wanasema wanawazuilia washukiwa wawili kuhusu kifo hicho cha mfanyakazi huyu ambaye alikuwa akifanya kazi na kampuni iliyopewa kandarasi na shirika la Nation Media Group. Jumatatu asubuhi na familia ya Mildred Odira inajiwasilisha katika hifadhi ya maiti ya City baada ya kumtafuta kwa siku tano bila ya mafanikio. Na hapa hofu yao inapata kudhihiri. Msumari kwenye kidonda chao ikiwa ni hali ya maiti ya mpendwa wao. Hali mbaya. Juu ni kama alidungwa na kitu hapa kwa kichwa, akaona deep cut kwa forehead. Ukiangalia hapa pia alidungwa na kakitu sharp. Alafu ukiangalia hapa kwa kiuno, pia ilikuwa ni kama alikatwa kiuno. Ukielekea kwa kitovu. Alafu huyu jamaa ni kama alimbeba, akampeleka kwa barabara, gari ikapita juu yake. So ukiangalia miguu zote mbili zimevunjika. Kulingana na maafisa wa polisi, mwili wa Odira ulipatikana katika eneo la Allsops kwenye barabara kuu ya Thika saa 12 na dakika 1 asubuhi Jumanne iliyopita. Kumaanisha kuwa siku ile ile aliyotoweka ndio siku aliyofariki. Maiti yake ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya City na kunaakiliwa kama mtu mzima wa jinsia ya kike asiyejulikana. Taarifa katika hifadhi hiyo pia ziliashiria kuwa aliaga kufuatia ajali ya barabarani. Hata hivyo, kifo chake kinachoendelea kuchunguzwa na maafisa wa polisi kimezua maswali bila majibu. The trouser is torn and it looks like her panty was also pulled down, so we don't know yet what the intention is. Saa 10 asubuhi Jumanne tarehe 29 mwezi uliopita, Mildred anayeugua kisukari, shinikizo la damu na vidonda vya tumbo, anazidiwa nyumbani kwake Kariobangi South. Bawabu katika eneo hili ambaye sasa amekamatwa anamuitia teksi kumpeleka hospitalini. Tunaarifiwa kuwa dereva wa teksi hiyo kwa jina Davis Ocheng, ambaye anazuiliwa na maafisa wa polisi, alimfikisha katika hospitali ya Kasarani Uhai Neema. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa licha ya teksi hiyo kuingia na muda mfupi baadaye kutoka hospitalini humo, Mildred hakushuka. Saa moja baadaye na mwili wake unaokotwa barabarani na maafisa wa polisi. Kufikia sasa, Ocheng pamoja na bawabu wa nyumba ya Odira wanazuiliwa na maafisa wa polisi huku uchunguzi ukiendelea. Huku mwili wa Odira ukiwa umetambuliwa katika hifadhi ya Maiti ya City hapa jijini Nairobi, sasa maafisa wa polisi wana kibarua cha kutambua ni nani aliyemuua na ni kwa nini, kwa sababu uchunguzi wa hivi punde unaashiria kwamba huenda aliuawa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.